mahali ya. Wakati tulikuwa na mtu mmoja. Tulikuwa na maji. Maji tulikuwa na maandaliwa. Haleluya. Haleluya. Watu walikuwa wanaingia ndani wakufanya nini? Wakitimuliwa. Haleluya. Haleluya. Watu walitokanga kila mmoja akiingia. Akitimuliwa. Lakini kulikuwa na mtu mmoja. Haleluya. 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 Naye alikuwa anashangaa nikuwe. Alikuwa anakutana na mtu anatoka nyumba mbele yake. Haleluya. Haleluya. Lakini wakati sasa wakati umefika ambapo tunataka kila mtu atakuwa. Haleluya. Haleluya. Atakwambia wote wa maana karibu ya baba. Unaweza kufikia hapa ukachipuliwe. Haleluya. Haleluya. Tambo tambo. Tambo. Tambo.